Namba ni kitu kizuri sana ambayo kwamba itaweza biometric kuweza kumsaidia mtuhumiwa na security officer kuweza kujua huyo ni Mkenya halisi au uko vipi. Jambo la kusikitisha ni kwamba serikali wakati kuna new project hawahusishi viongozi wa kidini waweza kutufahamisha na sisi tukawatoa wasiwasi wale waumini. Lao ikiweza kufanya jambo hilo ingekuwa hii exercise ingefanywa kwa njia rahisi sana na kwa njia kufahamika. Jambo la kusisha lingine ni kwamba japo muda umekuwa ndani siku ya Jumamosi tarehe 7, ingekuwa ni vema muda fulani uweze kuweka sababu sahihi kulingana na percentage ya wale waliojiandikisha kujiregister. Kuna idadi kubwa sana wajiandikisha sahihi. Kenya kuna idadi population takriban 45 million, lakini waliojiandikisha tunasikia mpaka sasa hivi ni 31 million. Kwa hivyo wale ambao hawajiandikisha itakuwa ni shida kubwa. Ingekuwa ni vema serikali irudishe tena hii exercise na iweze kutilia mkazo kwamba muda iwe ni mfupi lakini iongezwe, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo binadamu hawakuweza kushiriki. Wengine kwa magonjwa kwa hospitali, kuna wengine ambao kwa abroad, kuna wengine wako hapa mjini lakini ni wako mbali na town, wako kwenye vijiji mbali, na kuwafikia hawa watu wote si ukweli. Kwa hivyo kiwa kama Kenya kuna huduma za kutolewa ambayo kwamba iziwe equal, sababu moja ni kuongezwa na wengine patakuwa sana, kwa sababu hujui ni vipi hatima yake, kama kwamba kuna siri zako zote zitaweza kujulikana kulingana na huduma namba. Na sasa kuna hatari mambo ya technology, watu kuweza kutoa pesa kutrabu katika benki na mambo mengine. Kwa hivyo watu wameingiwa na wasiwasi, ni lazima maofisa wa serikali na viongozi wa kidini wajitokeze kufahamisha ule ukweli hali halisi ilivyo. Bila hivyo, mpaka sasa kuna watu wengine wana wasiwasi, hata mimi pia ni mmoja wao na wasiwasi.